Unamtazama hivi sasa ni mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino akiwa ameandamwa na watu kadhaa, miongoni mwao ikiwa ni maafisa wa polisi na wafuasi wake, wakiwasili pale kwenye mahakama ya Milimani. Hapa ndipo Babu Owino ameweza kuwasilishwa na afisa wa polisi ambao walimkamata tarehe 18 hapo, wakati ambapo Wakenya na wafuasi wa Azimio walikuwa wanajiandaa kwenye maandamano yao ya tarehe 19. Babu Owino alikamatwa kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport wakati ambapo aliwasili kutoka Mombasa na kuwasili hapa Nairobi. Alitua mbaroni na kezo kuzungushwa na maafisa wa polisi huko na kule, na mwisho akapatikana kule upande wa Kirinyaga County kwenye kituo cha polisi kinachojulikana kama Warungu Police Station. Na hivi sasa Babu Owino amewasilishwa pale kwenye mahakama ya Milimani, na hapa ndipo watasomewa mashtaka yake. Unapoangalia pale kwa makini, unaona pia kuna yule mfuasi wa Azimio anajulikana kama Gaucho, pia ameketi karibu na Babu Owino. Mahakama yatawasomea kesi yao ili waweze kujua ni nini kitakachotokea hapo baadaye. Kama kawaida, keep it locked ndani ya Plug TV, your number one infotainment channel. Let's meet next time. Bye bye.